Watazamaji wetu wa Shahidi TV, bado tunaendelea, bado challenge yetu inaendelea. Tuko Karte Kalundu Avenue moja, ambapo tutakuwa tunauliza watu wengi kuhusu wasanii wetu wa Uvira na vipi wanakuwa wanakamata muziki wa Uvira aje. Basi ni kipindi chako, ni habari za mtaa. Habari za mtaa ambazo zinaletwa kwenu nami Aroi Zawadi, na mtazipata wapi? Kwenye Shahidi Television. Ni habari ambazo niliwaambia zitakuwa habari za wasanii, zitakuwa naongelelea kuhusu washabiki, na pia tutakuwa tunatangaza mshindi kila mwisho wa mwezi kwenye Shahidi Televizio. Na kama nilivyowaambia, hizi habari tutaenda zitafuta fasi yoyote ile ambapo Uvira inajulikana, fasi yote tutatembelea makarte mingi za hapa kwetu Uvira ili kupata maonyo ya washabiki. Hapa tuko Karte Kalundu Avenue moja, ambapo tunakuya chunguza chunguza wasanii wetu wanapendwa, miziki zao zinasikika. Basi ni Shahidi Televizio. Challenge yetu bado inaendelea, tuko mkarte Kalundu, tuko naendelea na chunga. Nishona makaka mwa wanekala pale, ngwani wafate kwa kidogo nisiki maoni yao. Kama nilivyowaambia, tutauliza watu wengi, washabiki wengi. Naona bajamalangu wako batatu, na kila jamaa hapa iko na msanii ambaye anakuwa nakubali au nyimbo ambayo anakuwa nakubali hapa kwetu Uvira. Tutauliza kila mtu atatupatia maoni yake. Naanzia kugosha ama kudruati ama kugosha. Ngwani anzie huko. Jambo? Jambo sana dada. Unaitwa nani? Naitwa Mlondani Kaililwa. Nilitaka tu uniambie wewe, sasa vile mkaaji wa Uvira, vipi unaonaka muziki wa Uvira, na una msanii gani ambaye unakuwa unapenda, na nyimbo gani ambayo unakuwa unapenda? Mbo, msanii wa Uvira naona sasa kipaji kia wasanii wetu kiko nguvu sana kabisa. Yaani wasanii wetu wanapambana na wanajituma kwa kila hali na mali. Mbo, na msanii mwenye mimi ananivutia sana ni Alias Baby. Alias Baby, ni nyimbo yake gani ilikufanya ikuvutie mpaka umkubali? Nyimbo yake ilinifanya hii, wanapiga na King Knife hii, na sabu kidogo, na saulika, na saulika. Na ingine mziki yake ya Bye Bye, Bye Bye nayo kabisa, nayo inifanya kabisa, inijenge sana. Vipi, unajua Bye Bye ataka kuplay kadogo? Ataka kuplay kadogo? wala inalitupa kidogo. Unakuwa unaisikia tu nakufurahisha, lakini au ya bana kata? Ndio naisikia kama inafurahisha, lakini ile kubana mashairi njoo wala. Ndio. Asante sana. Okay. Tunageukia fasi nyingine. Jambo kaka. Salama kidogo. Sijui unaitwa nani? Mimi naitwa Amuri. Unaweza uniambie msanii gani ambaye unakuwa unakubali hapa Uvira, na ni muziki yake gani ambaye anakufanya mpaka ukamkubali? Bo, mwasanii hapa Uvira wangu Adire. Yeah. Anakuwa Dennis Classic. Na ni nyimbo gani ambayo kakufanya umkubali Dennis Classic? Sasa vile ile muziki yenye aliweza imba, mbona Kongo Mateso yanapita kipimo. Kongo Mateso. Unajua taka kupeka dogo. Bo, ni nyimbo tu aliweza imba, mbona Kongo Mateso yanapita kipimo. Na akakia kusema ilifo tujifungue na tufungue macho. Wakati ya uchaguzi ilifo tunaangalie ni nani ambaye tutachagula na nani ambaye tuwezi chagua. Ni nyimbo yenye ilikufanya upende Dennis Classic? Wazi kabisa. Tunashukuru sana. Ugenizogeleka. Jambo kaka. Jambo. Sijui unaweza niambia tu jina lako? Kwa majina mimi naitwa Alain Kaililwa. Okay. Ndio. Nilitaka tu kujua kama Uvira unaishi Uvira, wewe sasa vile jene wa Uvira, unaonaka hii muziki yetu, na ni msanii gani ambaye wewe unakuwa unakubali na nyimbo yake tu moja, kama unajua la mbili? Mbo, wasanii wako wengi mnawakubali sana tu. Mbo, na mimi nashukuru Mungu. Waendelee tu na kupiganisha, watazidi kufanikiwa tu. Bateza kwa mingi, lakini uko na umakumbo, nasemaka ningisikia muziki ya fulani nasikiaka naanza lala, kama alikuvuruga, kama ulipata kana kitu kama unasema acha nisikie muziki ya msanii fulani juu itanifurahisha. Mbo, wasanii muziki zao mbo bako wa mingi tu. Sasa mmoja mimi napenda, siwezi kuambia sinapenda mtu mmoja huyu wala huyu wala huyu. Hapana. Mimi wote wakiimba na wafurahikiaka tu. Na mwataningia sana zaidi na mshabiki yaka, tumebote na washabiki yaka. Umoya tu sasa, utuza zio sikata, shoto ni washabiki. Mshabiki anakuwa kana sikata nyimbo 10, 5 za wasanii tofauti. Lakini kuna msanii wake umwama anakuwa kana kubali. Mbo wangu ni mimi namkubali, ni mchipukizi lakini ni Meros. Okay. Meros Maata. Nyimbo gani anakuwa naimba? Mbo,
achala na wale. Aliweza imba nyimbo moja achala na wale ikanigusa sana. Ikakufurahisha. Ah, ikanifurahisha sana, nikaipenda sana. Na vipi ukikutana naye unaweza kumwambia nini? Mbo, ndaza mwambia kuraje sana, endelea kupambana na kuimba na apate manager mzuri sana wa kumsaidia hiyo vitu endelea kuimba kabisa, siachilia hata ngoma kabisa, inampendeza sana. Ewan, wakaka wetu ni washabiki wa muziki wa hapa kwetu nyumbani, wanasema ya kwamba wanapenda wasanii hapa kwetu na wasanii hapa kwetu wanafanya vizuri, na pia wanataja mashansu ambazo zinakuwa zinawaweka sawa. Ni Shahidi Television, challenge yetu bado inaendelea. Ewan, bado challenge yetu inaendelea. Tuko mtaa huu ambao tunaendelea kupata maoni mengi kuhusu bashabiki wetu hapa Uvira, watatuambia wanaonaka nani, wanapendaka nani na wanapendaka nini. Eh, nakutana na wajamaa wangu hapa. Ndio. Ni wasalimi kwa kidogo. Mnatulia tulia. Asante sana. Vipi wajamaa langu? Kwema? Mnakaza? Unaitwa na? Mimi naitwa kwa jina la Diedone wala Diedos. Una wako mshabiki wa wasanii wa hapa Uvira? Ah, kabisa kabisa, nafuatilia muziki wa Uvira, niko big up. Na ni msanii gani ambaye unakuona kubali akiimba nyimbo zake zinakukosha kabisa? Mimi hapa Uvira nafuatilia sana sana muziki ya King Knife. Ah, ni msanii ambaye ananipaga mara sana. Na ni nyimbo yake gani ambayo unaweza jua tukakupeleka kidogo? Mie, nyimbo ni nyingi sana, ila ndawapatia kidogo kuhusu Doze mon cher. Unaweza kaniambia tu kadogo Doze? Doze mon cher. Rafiki wa mpombe ni wapombe, mushida aonekani. Tafautisha mlevi na mkunywai. Na kwa nini unapenda tu vitu ambavyo vinaongelea Doze Doze? Ah, kwa sababu ukiendekeza Doze utaharibika sana. Na ukiacha Doze maisha yako itaendelea sawa. Asante sana na kukubali jamaa. Ah, big up na we, asante kwa kukuja. Asante sana. Bagarsu wako wa mingi. Tutaona uza kila mtu, maana kila mtu kuna mshabiki wake ambaye anakuwa anapenda, kila mtu kuna msanii wake. Jambo jamaa. Jambo sana unasema yawani. Unakaza? Vile vile mimi mwenyewe ndo King Knife, unasikia kwanza represent. Kwa unasikia na shabiki hapa hivi. Mimi mwenyewe ndo King Knife. Napenda sana msanii wangu, anipatia ma vitu vizuri sasa hivi, napendaka sana. Jina lako King Knife na wewe? Jina langu King Knife. Jua nini jipanga King Knife? Ah, paske nampenda sana mimi, namkubali. Na ni nyimbo gani ilifanya mpaka kumpenda na alikugeuza hai mpaka kujibadilisha jina ukajipanga King Knife? Kama ni nyimbo ziko nyingi tu. Ila zaidi aliniua kupitia contract. Ndio nyimbo nilipenda sana na nikaona kabisa inaniingia. Unaweza kaniambia kadogo? Taka kikikiki aka mwenyekiti, kontratake tukikutana kwenye maiki, na wachiti na wazibiti na wamiliki, ndo vile tu. Asante sana jamaa, nakukubali. Okay dad, mimi nashukuru. Unisamee tu nipite kadogo hapa nionane na bakubwa zangu hapa. Ni bakubwa zangu hapa. Jambo kaka. Ah, jambo sana. Unaitwa nani? Naitwa Koila Peni Imani. Unaweza uniambia msanii gani ambaye unakuwa unapenda hapa Uvira na ni nyimbo gani ambayo unakuwa inakufanya upende msanii? Mimi napenda kama Mr. Gavi sana, kwa sababu nisha shoot naye nyimbo moja. Mr. Gavi unaweza jua nyimbo yake kidogo? Ndio. Nyimbo gani? Nikupe nini. Unaweza imba kadogo? Ndio. Sawa, piga kapena. Nikupe nini, hata nikupe gari, nyumba na pesa sitorizika. Nachotaka nini, moyoni mwangu kukuweka kabisa, kesho usije toka. Asante sana jamaa, una sauti nzuri. Kidogo nyimbo yemwa nilimba naye Mr. Gavi. Okay. Ndio, ila napenda kumsalimu sana, ajue kama mchizi wake Peni Imani Koila ako Muvira tu ana tena Kalemi. Asante sana, tunashukuru. Ndio, na mimi nashukuru. E bwana, bado challenge yetu inaendelea, bado challenge yetu inaendelea kuvuma. Tuko mtau, tunaulizia mashabiki vipi wanaona muziki wa nyumbani, vipi wasanii wa nyumbani wanakuwa wanawafurahishaje, vipi wa muziki yetu inakuwa inatamba fasi yoyote ile. Basi usitoke kando ya TV yako Shahidi TV, maana challenge iko pale pale. Bado challenge yetu inaendelea, tuko pale pale quartier Kalundu, tunakuwa mu Avenue Rugembe, ambapo tunakutana na dada kwa mkazi, lakini atatupatia maoni yake kuhusu wasanii wetu wa Uvira. Jambo. Jambo sana. Unaitwa nani? Riziki. Unaweza kaniambia mai quartier wala nini, muziki gani kwa kufurahisha wasanii wetu wa Uvira na msanii gani? Dennis. Jua nini Dennis?
juu nyimbo za naimbaka zinanifurahishaka. Na nyimbo gani ya Dennis unaweza kuwa hata moyo na juu? Hata mwasi juu. Lakini unampenda tu? Ndiyo. Unamusikiaka tu sana? Ndiyo. Asante, tunashukuru sana. Okay. Dada anasema anampenda Dennis, like, make nyimbo zako hata anakuwa anasikia, lakini nyimbo njoo zinampiga chenga juu iko mkazi. Pole kwanza na kazi. Tushapo. Asante sana. Bado challenge yetu inaendelea ni ile ile Quartier Kalundu Avenue Rugembe. Naona mama yetu na iko mkakazi hapa iko nafaka kazi ka chapati. Jambo mama. Jambo. Ewa anakuraje na kazi? Ndio. Unaitwa nani? Mimi ndio Anwarite. Tunaona uko uko nafanya kazi hapa vizuri. Ndio. Tutaka tu tujue mama kidogo, kama uko mama wa Uvira, ni msanii gani ambaye anakuwa kana kukosha? Ni msanii gani matakuwa kwa piga chapati yako na kwa sikia kanyimbo kake unasikia kabisa kazi inaendelea mzuri? Sadi baba. Sadi baba limba muziki gani? Mamziki zake za mingi mingi tu na hizi zingine za kibembe kibembe lakini sizikumbuki. Lakini unakuona mkubali tu sana. Sana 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 100%. Vipi kukutana na Sadi baba na kiauza chapati hapo unaweza mwambia nini? Nitaweza mwambia baba hongera kwa kazi na uendelee tu. Asante sana, tunashukuru. Ndio ndio, merci na mwe. Mama anasema anapenda Sadi baba. Na muziki yake zote za kibembe mera na kwa nakubali. Bado challenge yetu inaendelea. Ewa, challenge yetu iko pale pale. Na kutana na dadangu hapa. Nitamuuliza mawili matatu. Jambo? Jambo. Unaitwa nani? Faida. Da Faida. Unasikia muziki za Uvira? Nasikiaka. Na ni msanii gani ambaye unakuwa unapenda Uvira au unapenda nyimbo yake? Sapologano, kama Sapologano. Alimbaka nyimbo gani? Mayo, mayo. Baby nakuzana mayo. Anasema anapenda Sapologano, anakuwa anamfurahisha sana, anakuwa na anakuwa nakutekenya. Sana tena sana. Ukikutana na naye tu akioza chapati hapa na maharage utaweza mwambia? Nena msalimia vya mtu nena mwambia tu sana. Tavi nini nakuletea Sapologano hapa nakioza chapati na maharage? Nena mzee chapati maharage vya mingi tu sana. Asante sana. Dada anasema akikutana na Sapologano anampatia kwa kamaragi kapole. Ndio anakuwa anasikia kashasoka kama mzuri. Tunashukuru sana. Sawa, mwende bien. Asante.